Nisisitize ya kwamba umuhimu wa kuweka amani. Tangu mumeweka amani, si mumeona mnaendelea vizuri? Ni kweli si kweli? Munaona hali ni mzuri ama hali si mzuri? Hali ni mzuri. Munataka kurudi tena hapo? Wangapi wanataka amani? Hebu nione mkono juu. Wangapi wanataka amani? Naona kila mtu anataka amani katika hii sehemu. Nimepoteza ng'ombe, nimepoteza kondoo, nimepoteza nyumba mara tatu, nikabaki skuota. Lakini mimi ni mkaaji na bado tunakaa na tunasema amani irudi. Kwa sababu mali ya dunia itapatikana. Lakini uhai yale ambayo imepotea, Mungu tu ndiye anajua mahali itarudi. Mpaka ikafika 2015, mahali mimi niliona vita ya kwanza maishani mwangu, ambayo hiyo ilichangiwa na siasa za kikabila na uwizi wa mifugo na mauaji ya msitu wa Mau iliyopakana na sehemu za Olmariko. Hiyo nafikiri ndio ilikuwa chanzo cha hiyo vita. Wengi wanataka amani. Wale wachache ambaye watakuja kuchochea nyinyi kuleta propaganda, tutakabiliana nao vilivyo. Sisi tumejipanga, tuko tayari kukabiliana na yoyote yule. Tuko nafanya fujo uone. Tutakabiliana na yoyote yule ambaye atalete fujo bila uoga yoyote. Tutahakikisha kwamba hii sehemu iko na amani.